ambaye anaonekana amechukizwa na hataki tuzungumze mambo yaliyopita. Unajua, kuna muda niliwaza ninafosi nini? Yani ninachokipambania hapa ni kitu gani? Na pengine naweza nikawa nafanya jambo ambalo sio sawa. Na nikasema kuna muda napaswa ninyamaze. Kama ni moyo nilishofungua kwake. Nikarejea mawazo au hisia ambazo aliwahi kuwa nazo rafiki yangu, ambaye anamtambua Mawazo toka tulipokuwa tunasoma chuo. Nilipomkataa tangu chuo na siku zote, na hata nilipokuja kumkubali. Alikuwa akiniambia kwenye maisha wako wanaume ambao hawakubaliki kushindwa. Yani wapo. Anaweza akampenda mtu hata akiwa bado yuko kijana mdogo, kwa sababu yule msichana hajawahi kumkubalia. Moyo wake waga haukuwahi kutulia. Kwa nini yule mtu alinikataa? Kwa nini yule mtu aliumiza moyo wangu? Ana kipi cha ajabu ambacho kilimfanya anikatae mimi? Kwa hiyo huyu mtu anaweza akapambana sana mpaka siku atakapotimiza adhima yake. Atakapotimiza adhima yake ni siku atakapokupata. Akiniambia huenda huyo Mawazo ana roho kama hiyo, na akisha kuwa na wewe akakutumia, basi mwisho wa siku anakuacha kama chuma chakavu. Kwa sababu unajua nikipima nimekosea wapi, mimi unajua sijui hata nilipokosea. Na mawazo haya yalinifanya pia nimtafute rafiki yangu, nikamwambia hivi, unajua nikwambie, yani eti sasa hivi mimi ndo naumia. Akasema jamani, mambo yamekuwa kinyume nyume. Nikamwambia mimi sasa hivi ndo naumia. Yani embu waza. Yani Mawazo eti sasa hivi mimi ananipa mimi mawazo. Yani shoti ananipa mimi mawazo. Maana mimi nilikuwa nikizungumza na rafiki yangu namuita Mawazo shoti. Yani sitaki hata kuamini. Nikamwambia rafiki yangu, unajua nimekana kuikumbuka sentensi yako nikimueleza. Anasema yani kwambie, usikute huyu mwanaume amepambana kwa gharama yote. Si unaona? Vitu anasema atakufanyia hiki, atakufanyia hiki, vingine anakuambia niko kwenye process ya kukufanyia, lakini mwisho wa siku atimize adhima yake. Hawa watu roho zao wako tayari hata kukuonga kitu gani cha thamani. Anaweza akakuonga. Unazungumza kuhusu kuonga kitu, anaweza akakuonga chochote ambacho wewe kinaweza kikakuchanganya ukasema ni bado ananipenda, lakini kumbe yeye ana kiu. Akisha ikamilisha hiyo basi anza yani kuna nini yani ambacho kilikuwa kinamfanya huyu mtu yani ajione yeye ni special sana. Sijui. Lakini niliona ni kweli natakiwa nitulie. Yes. Na kiukweli niliamua kutulia. Unajua mimi nafanya kazi. Ndio, unajua unapokuwa single na unapofika nyakati unakuwa na majukumu ni tofauti. Sasa hivi mimi nazungumza ni mama na mtoto. Kiwango cha mshahara ambacho nachukua inabidi ni control kila kitu. Kuna masuala ya kodi, kuna masuala ya umeme, kuna masuala ya maji, kuna habari pia ya mavazi, kuna habari ya nini, kuna habari ya kusuka, kuna habari yani mambo ni mengi sana. Na nikasema ninaweza nikajimudu. Unajua huyu mwanaume alikuja katika kipindi ambacho mimi nikiwa niko mjamzito. Kwa hiyo amekuwa na mimi katika hali ya ujauzito mpaka nimejifungua, mtoto amechangamka, mtoto amekua mpaka hapa tulipo. Na kila kitu huyu mwanaume amekuwa akiniwezesha, yani kunifanya kama mke kabisa. Na sio kwamba ameacha, lakini ni mtu ambaye yani yuko kama ni mtu amechukua 50 zake. Sasa nikadhamiria ndani ya moyo wangu mimi ninyamaze. Sitaki mapambano. Kama moyo wake umeingia kinai, basi tuseme kiu yake imeisha. Amepata alichokuwa anataka, basi mimi ndo imekula kwangu, mimi ndo nimetumika. Potelea mbali, ngoja nitulie. Spora anasema nilinyamaza. Nakumbuka siku mtafuta. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu alipiga simu, sikupokea. Na namna akipiga simu anapiga mida ambayo anajua niko nyumbani. Anasema nipe niongee na mtoto. Na nikimpa mtoto anaongea naye, anakata simu. Kwa sikupokea.
Akanipigia simu bi mkubwa, nikapokea. Akaniambia vipi? Nikamwambia safi, za kwako? Nikamwambia naendelea vizuri. Akaniambia vipi, mnaendeleaje? Mbona hata sielewi? Nikamwambia kuhusu nini? Akasema mbona Mawazo anakupigia simu anasema upokei. Nikamwambia wewe ni mwanamke mwenzangu, unajua vita ambayo naipitia. Hizi vita na mama mkwe mimi sistaki. Akasema lakini sinisha kuambia achana na mama, usimsikilize mama, nisikilize mimi na Mawazo. Nikamwambia mimi nimeamua tu nitulie. Akaniambia hapana, tunahitaji tuonane tuongee. Nikamwambia tunaongea nini? Na nikamwambia halafu nimekaa, unajua nimewaza, sikutendei haki mimi huyo, sikutendei haki. Unajua mwanaume mmetoka naye mahali ambako mlitoka naye, najua mimi nimeingilia ndoa yako, mimi pia ni mwanadamu, kuna muda najirudi naona hapana nakosea, na huyu mtoto sio mtoto wa Mawazo, na najua unajua, lakini ni vile ambavyo amekuwa baba mzuri na amekuwa mlezi mzuri sana kwa mwanangu, na kitu ambacho mimi namshukuru Mungu. Lakini sina sababu ya kungangania. Mwisho wa siku mtu unaweza ukajikuta unapambania kitu ambacho unamkosea Mungu. Mimi sijui mama amefanyaje, amepambana vipi, yani sijui, kwa sababu siku hizi Mawazo amebadilika na anaonekana hataki kabisa kuniona. Sasa mimi nimeona nitumie hii nafasi kumwacha Mawazo, kwa sababu najua sasa hivi atakuwa iko na amani moyoni mwake. Labda ule upendo alikuwa ananipenda umeisha. Haya maneno mimi namwambia mke wa Mawazo. Hivi si unanielewa? Yani ya Mawazo, haya maneno namwambia mke mwenzangu. Kama mimi bwana naona hii vita siwezi. Namwambia yani tumeongea na Mawazo vizuri. Mawazo ameenda kumshirikisha mamake. Mamake anaanza kunisema mimi nimekuja kwenye maisha ya Mawazo kwa sababu nataka kujengewa nyumba. Mawazo na mimi tumeshauriana tutafute eneo gani ambalo linaweza likawa comfortable, na mimi nikatoa ushauri napenda maeneo fulani. Mama ananiambia unapendekeza maeneo fulani ambayo wanaishi matajiri, unajua kiwanja ni shingapi. Unafanya hivyo kwa sababu unajua unaweza kucontrol kila kitu. Mimi Mungu amenipa huyu mtoto, atanipa njia ya malezi ya huyu mtoto. Mimi sijaje kwa Mawazo kwa sababu ya pesa, na siko na Mawazo kwa sababu ya pesa. Na kama yeye ndo anafikiria hivyo, abaki na pesa zake, endeleeni tu kuishi kwa amani. Maana mimi naona kama toka nimeingia kwenye maisha ya Mawazo ni kama nimemuondolea amani pia mama yake. Akaniambia hapana, usiseme hivyo, usiseme hivyo. Mimi naona tupange muda tuonane. Hivyo ulishawahi kuona wapi? Hiyo ulishawahi kuiona wapi yani? Kwa hiyo yani huyu mwanamke anampigia pande mume wake. Yani eti mimi ni cool down, mambo yaendelee yani. Uliona wapi? Mimi nikamwambia ndo hivyo, najua nataka nikae muda nitulie. Nafikiri nahitaji time sana ya kuweza kutulia. Tuliongea haya anatueleza ndugu yetu mpendo wetu rafiki anaitwa Spora katika siku njema ya leo. Spora anasema kweli nilimaanisha hii. Unajua mahali nimefika sitakiwa kuforce mambo. Yani kama nilijitoa katika nyakati hizi na nilimuona Mawazo peke yake ndo ambaye anaweza akawa mwanaume wa maana kwangu, na nilikuwa niko tayari kushare. Yani nilikuwa niko tayari kushare na mwanamke mwenzangu. It's okay, tunaweza tukaelewana, mtu anaweza akasema anavyoweza kusema, lakini mimi nilikuwa tu niko comfortable na yeye na nikaruhusu maisha mengine yaendelee. Kama mimi ninatafsiriwa tofauti, basi ngoja mimi nipumzike. Niliendelea na ratiba zangu. Kiukweli mimi sikupokea simu za Mawazo. Alikuja nyumbani. Amekuja hapa nyumbani na moja kwa moja akaniambia na kiburi, kwa hiyo unaamua kususa, hautaki kupokea simu zangu, hautaki kujua naendeleaje. Nikamwambia Mawazo, hii vita tunataka kwenda kupigana mimi hata siitaki. Mimi maneno ambayo amenitamkia mama yako, najua mwisho wa siku anaweza akaniulia hata huyu mtoto. Akaniambia kwa nini mamangu amekuwa mkatili kiasi hicho? Nikamwambia kwa sababu sishei na wewe mambo ambayo mamako anakuambia, mambo ambayo mamako ananiambia. Najua mamako ndo kila kitu kwenye maisha yako, na mimi sitaki kuwa kati kuleta shida kati wewe na mamako. Mamako hapendezwi na mahusiano yetu. Mamako anamwambia bi mkubwa mimi ni mbaya.
Akaniambia, kwa nini hujaniambia siku zote? Ngoja nikwambie, wewe una wanaume zako, unasikia? Na nimegundua huyu baba huyu mtoto bado yuko kwenye maisha yako. Jamani, huyu baba huyu mtoto ni lini nimekutana naye? Kwamba ni kwa sababu ukizalishwa na, yani ukizalishwa wewe ukawa ni single mother, basi huyo mwanaume anaweza akawa anakujaga tu hapa, imekuwa hapa ni kiota, anakuja anakaa anatoka. Hapana, na siwezi kuruhusu kitu kama hicho. Aliondoka kwenye maisha yangu, ameondoka, hamna kitu kama hicho. Mimi ndo nakwambia. Sasa sijui mama amemjaza mandudu gani huyu mwanaume, sijui kamwekea madawa, sijui. Tukazozana sana nakwambia. Akaniambia, naamini maneno mama alioniambia. Yani leo nayaamini. Yani ningejuta sana kufanya maamuzi ambayo mama aliyaita ni ya kipuuzi. Unaona? Nikamwambiaje, basi mamako ana mawazo ya maana kwa sababu yeye anaona kuliko sisi. Basi asikilize hayo mawazo yake. Si unaona? Unajali nini sasa? Unajali nini? Hujawahi kunipenda kwenye maisha yako, hujawahi kunipenda na umekuja kwangu kwa sababu ya kunitumia. Nikamwambia, nimekutumia umenijengea? Nimekutumia umeninunulia gari? Nimekutumia umenifanyia kitu gani? Akasema, si unaona majibu yako? Unaona majibu yako, kwa mimi sijafanya chochote kwenye maisha yako. Alikutafutia kazi ni nani? Nikamwambia, basi nenda kafanye unifukuze. Nenda kafanye basi nifukuzwe. Yani unavyozungumza kana kwamba mimi umenijengea magorofa hapa na nina ma-apartment, nina magari ya biashara, nina mabiashara makubwa. Ndio unavyozungumza hivyo. Nikamwambia, bwana niache. Ukitaka chochote ambacho ulinipa nikurudishie, upeleke kwa mamako, naweza nikakupa pia. Jamani, ugomvi ulikozaliwa, yani huyu lazima kuna kitu wamemfanyia. Lazima kuna kitu wamemfanyia. Ina hiyo siri mamake ndo anaijua. Sijui kampika na nini huyu mtoto wake. Yuko hivi yani yuko fire yani hivi. It's okay. Asa mimi nifanyaje sasa? Na mimi nimejaa na jaziba, unajua. Nikamwambia, yani nikwambie mawazo, vyovyote utakavyoamua mimi ni sawa. Akasema sawa. Vyovyote utakavyoamua sawa, haina shida. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa, rafiki, anaitwa Spora. Katika siku njema ya leo siku ya Jumatano. Yes, na mimi hapa nitakupeleka mapumziko kwa dakika chache. Ndugu yetu anaitwa Spora akiendelea kutujuza haya mengi katika safari yake ya maisha. Spora anatueleza, na wakati nikiendelea kukukumbusha Spora, msikilizaji, zawadi zipo kwa ajili yako katika kusherehekea miaka 11 ya EFM. Popote pale ulipo, na nafasi nawe pia mdau wetu wa wewe kupata zawadi ambazo tunazo. Tuna simu janja hizi, tunasema ni smartphone. Tuna friji, tuna TV za kisasa kabisa, lakini pia tuna kulipiwa kodi ya nyumba, tuna nafasi ya kulipiwa bili ya umeme, kulipiwa kununuliwa umeme, kulipiwa bili ya maji na zawadi nyingine nyingi katika kusherehekea miaka 11 ya EFM. Unachotakiwa kufanya kwa wewe ambao unatumia mtandao wa Airtel, ambao unatumia mtandao wa Vodacom au unatumia mtandao wa Yes, ni kupiga nyota 150 nyota 45 nyota 1 alama ya reli. Piga nyota 150 nyota 45 nyota 1 alama ya reli. Piga, utaenda kukutana na maswali ya kuchemsha ubongo, lakini ya kufurahisha pia. Utajibu swali, ukijibu una nafasi ya kujipatia zawadi katika kusherehekea miaka 11 ya EFM. Anaitwa Spora akitujuza haya mengi katika safari yake ya maisha. Spora anasema yalikuwa ni majibizano sana. It's okay. Sawa, nifanye nini sasa? Unajua, alinipigia simu mke mkubwa wa mawazo, akaniambia, lakini nikwambie Spora, hutakiwi kuwa na jaziba. Kwa nini sasa mnafikia kipindi unaanza kuzungumza maneno ambayo sio mazuri? Nikamwambia, naomba uniache. Nikwambie, naombeni mniache kabisa. Sijui unataka nini, lakini mimi najua huyo ni mume wako na mmetoka naye mbali, na pengine ndani ya moyo wako unamshukuru Mungu mimi kumwachia huyo mume wako akae na wewe. Haya mambo ya kupeana zamu yatakuwa hayapo. Naomba ufurahi na mume wako, naomba uniache. Hizo simu za kunipigia mimi sitaki. Maneno ambayo amenitamkia hapa mawazo, sitaki hata kumuona.
alizungumza kuhusu hatima, sijui pengine hatima yetu ni mimi na yeye. Hakuna kitu kama hicho. Yeye alikuwa anakuja kwenye maisha yangu kwa sababu niliwahi kumkataa. Amekuja kwa ajili ya kisasi. Ameshatimiza kisasi chake. Anataka nini tena kwangu? Mimi sasa hivi nataka niendelee na maisha yangu. Sitaki kuhangaika tena na naume za watu. Mimi nataka nitulie. Mungu atanipa tu kwangu. Kwa hiyo usinishauri hivyo. Na kushangaa pia, unawezaje kukaa na kuanza kumpigania mume wako kwa mwanamke? Unamkuadia. Embo niache bwana. Mimi nikakata simu. Na rafiki yangu alinipongeza sana kwa haya maamuzi. Akaniambia nikwambie, toka kwenye hivyo vifungo vya kipuuzi. Mwanamke gani huyo? Yaani mwanamke gani? Kwamba yeye ni mwema sana. Kujiuliza mwanamke anataka nini kwako? Achana naye. Usikute kuna jambo ambalo amekupangia baya. Na ndio maana huyo mwanamke anaendelea yani kama kukuvuta. Wewe ukivaa kiatu cha huyo mwanamke, wewe unaweza ukawa kama huyo mwanamke? Eti kwamba ana roho nzuri. Unadhani huyo mwanamke ni ana roho nzuri? Hawezi kuwa ana roho nzuri, ana jambo lake. Tena ni very very serious. Nakwambia huwezi ukajua sasa hivi, utajua baadaye. Siku tu zinasogea, utajua tu. Nikamwambia nakwambia, na mimi kila siku moyo wangu unashtuka. Moyo wangu unashtuka. Naona kuna kitu hakiko sawa. Haiwezekani. Akasema nikwambie, umshukuru Mungu umejinasua kwenye huo mtego. Mawazo hakunipigia simu nakwambia. Mawazo si alikuwa ananipigia simu ongea na mtoto? Hakuna cha simu ya kuongea na mtoto. Mawazo si alikuwa anatuma pesa? Mambo yakawa kimya. Wewe unadhani kutegemea mshahara ni rahisi? Eti rafiki yangu, unapokea mshahara shinga? Ulishazoea ikifika hivi mwanaume anafanya. Ukigeuka sijui nini anafanya. Kuna vitu vya fasta tu mwanaume ana clear. Sasa hivi wewe ndio unatakiwa ku clear. Yaani ndio inabidi clear. Na nani anakupa hela kwa mfano? Nani anakupa hela? Yaani tu mtu anakupa tu hela wewe ya matumizi. Chukua hii hapo 500. Chukua hiyo hapo 700. Ninamokota wapi huyo? Ninamokota wapi? Haya, nikirudi katika hali ya uhalisia. Wanaume wa .com ili ukimwambia tu naomba shilingi 30 nikasuke. Anakuambia nakupigia. Mwingine anakuambia unasema mbona kama sikusikii? Ndio simu inakatwa. Unakwambia atakwambia nakwambia hii siku kuna sina shida ya network, utatuma na message. Watu ndio simu wapokee. Hela kusuka jamani. Tena sio hela kusuka 30. Spora anasema nampata wapi huyo mtu? Kwa hiyo ina maana ni mapambano yangu mimi mwenyewe, na ni kweli nilijikaza. Nilishazoea kuna maisha fulani kila kitu kipa kwenye fridge. Nikigeuka hivi huyu mwanaume yani ni ule ambaye atapita supermarket kabeba nini, kabeba yani ni mayai, ni maziwa, ni firigisi, ni kuku, ni nyama ya mbuzi, ni nyama ya nini. Yani vitu muda wote vimejaa kwenye fridge. Haya. Si ndio utakuta kwenye fridge umejaza maji ya kunywa tu. Umejaza machupa tu humo. Hakuna kitu. Vitu vinajazwa kwenye fridge, si pesa inahitajika mwenzangu. Mkichezea tena mnakuta sufuria ndio zimewekwa humo. Mambo hapo unajua sasa hapa mambo yamekuwa magumu. Spora anasema lakini nilikaa na huyu mama alikuwa ananiambia, yani huyu mke wa mawazo ananiambia tuonane. Lakini mimi nampotezea. Nakumbuka mawazo yani ameamua kuuchuna. Yani ameuchuna. Yule mama mkwe alinitumia tu message, nakumbuka ndio message yake, yani kwamba naomba uache maisha ya mwanangu. Yani kwamba sasa nimemwachilia mtoto wake anaendelea na anasisitiza niache ndoa ya mawazo na mke wake. Hiyo message alinitumia mama mkwe. Kwa hiyo siku zimesogea na mimi nimeendelea. Nakumbuka siku hiyo alinitumia message yule mke mwenzangu. Akaniambia unaweza ukahisi mimi ni mwanamke mnafiki kwa sababu nakwambia tuonane na unaniona mnafiki kwa sababu najua mahali ambako unakaa. Kama najua mahali unakokaa, kwa nini nisikufuate hadi nyumbani tuongee? Na unaweza kuwa unajiuliza ameshindwa kunitafuta,
hata tuonane sehemu tuongee, nisamee sana, nimekuwa mdhaifu kidogo na ndio maana sijaja, lakini nikikaa sawa nitakutafuta. Niliposoma ile message nikasema ngoja nimpigie. Nikampigia, simu ikaita, simu haikupokelewa. Nikapiga tena, simu haikupokelewa. Akanitumia message akaniambia siko sawa, nikikaa sawa mimi nitakupigia simu. Nikajiuliza ana shida gani? Yaani nikajiuliza ana shida gani? Sijui, lakini nakumbuka katika mazungumzo ambayo yule mama alikuwa akiyazungumza, yani huyu mwanamke kama ana depression sana, kwa hiyo ni kama inamla mwili, na akimwambia mbona unakonda, mbona unaisha, kama hiki kitu hakikupi msongo wa mawazo, kwa nini kila siku unakonda? Sasa sijui ni mawazo, sielewi nini kinamsumbua. Nikatulia, lakini nikasema hapana. Nikamtumia message, nikamwambia pole, sijajua unapita kwenye situation gani kwa sasa hivi, lakini mimi nikupe sana pole. Naomba basi ukipata muda angalau nipokelee simu yangu nijue unaendeleaje. Akaniambia ni sawa, lakini mpigie simu Mawazo, ongea naye. Usimwache hivi hivi. Yani usiwe na hasira. Sisi ni wanawake, wenza wetu wanapotukwaza, wakati mwingine hasira zinapokuwa zimekuwa kwa ukubwa, tunaweza tukawapa muda, lakini sisi wanawake kwa sababu tunawapenda hawa wenza wetu, inabidi tuwasamehe na tusameheane. Msamehe Mawazo, kweli kuna mambo ameyafanya hata mimi namwambia amekosea, lakini mpigie, huyo ni mwanaume, pengine ni ngumu kuomba msamaha, naomba ufanye kwa ajili yangu. Nikashtuka kidogo. Sasa huyu mwanamke apokei simu, na unajua mimi ni kama vile mvamizi wa hii ndoa, yani ni mvamizi. Kwa hiyo sio kwamba mimi nimetambulishwa kwamba nawajua family member wengi, hapana. Nakumbuka niliamua kumpigia simu yule Mawazo. Nikampigia simu, haikupokelewa. Nikamtumia message, nikamwambia nampigia ni yule bimkubwa, mbona hashiki simu? Hakujibu. Ikanipa shida sana, lakini utafanyaje sasa? Mimi unajua naendelea na maisha, unajua. Nikaendelea. Baada kama ya siku 2 akanipigia simu yule mama. Sasa nilipopata simu yake nikamwambia ni nini, nikasikia sauti yake kama anaongea ni kwa mbali. Nikamwambia unaumwa, shida ni nini? Akaniambia hali yangu ilichange kidogo. Nikamwambia umelazwa? Akasema ndio, nimelazwa sasa na muda. Unakumbuka siku zetu uliongea? Akanikumbusha katika migogoro ile. Akaniambia ndo nililazwa. Nikamwambia mbona hamkuniambia? Akasema mimi nilikuwa na hali mbaya, lakini nilimwambia Mawazo akwambie, lakini nikaja nikagundua hakukwambia. Nikamwambia pole, nini shida? Nini kinasumbua rafiki yangu? Akaniambia nafikiri nikitoka labda tunaweza tukaongea. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kukungoja mpaka utoke. Naomba mimi nielekeze, nije nikuone. Akaniambia sawa. Akaniambia kuna chakula pia natamani sana kula, unaweza ukaniandalia ukaniletea? Nikamwambia bila shaka. Nikamwambia bila shaka, nielekeze. Akanielekeza chakula, kweli nikapika vizuri kabisa, nikabeba nikaenda hospitali. Sasa nimefika kwa hospitali naziona, ninapofuata maelekezo zile wodi alizokuwa amelazwa. Nikasema jamani, huyo mke mwenzangu ana shida gani? Mbona amelazwa huku? Na moja kwa moja nikaenda mpaka mahali ambako amelazwa, kwenye kitanda chake. Akafurahi sana kuniona, lakini nikwambie, hata ajabu. Unajua dada, mimi hapa nilivyokuwa namuona, mimi nilikuwa tunamuona ni mdada tu mrembo,
hivyo labda kama anafanya diet. Yani mawazo yangu, japo huyu mama mkwe yeye anaona, ana complain kwamba kwa nini mtu anaisha, yani kwa nini mtu anazidi kukonda, kwa nini. Nikamkuta hapo amelala, yani amelazwa, lakini akafurahi sana kuniona. Nikamwambia, wewe, ni hizi siku chache tujaonana, ni nini kimekupata? Ana amebadilika, unajua amebadilika, amevaa kofia, kile kimwangalia usoni, yani mbona kama mtu yuko sawa, yani ukisema amepungua hata utanielewa, yani amekunguruka, yani ameisha. Nikamwambia, wewe ni nini? Yani unajua sasa ni mgonjwa, lakini mimi najiuliza. Akaniambia, hata usishangae, umeniletea chakula changu. Nikamwambia, basi. Nikamwambia, hiki hapa. Akaniambia, unajua bado sina nguvu. Nikamwambia, ina shida, nisa nikakulisha chakula. Akasema, nimemtoa hapa mawazo, nimewatoa watu pia ili tukae tuongee. Nikamwambia, na mimi niambie, niko hapa. Kwa nikamwekea kile chakula, mimi nikamlisha, nikawa namlisha tu kidogo. Ananiambia, yani natamani ningekuwa na afya njema ya kukimbizana, msingefikia hapa na mawazo, mimi sikutaka muishie hivi. Nikacheka, nikamwambia, unajua unaumwa, unatakiwa uangalie sana afya yako, unampigania sana mawazo, kwa nini unajitoa kwa ajili ya mtu kiasi hiki? Akacheka, akasema, kwa nini unasema hivyo? Lazima nimpiganie, huyu ni mume wangu, na nilisema nitampigania mpaka dakika za mwisho. Nikamwambia, umeshampigania sana, sasa hivi ana nafasi ya kuchagua kitu ambacho anakipenda, huwezi ukamlazimisha. Akasema, uko sawa, lakini nimeona nikuite nikwambie, najua mawazo hapendi, nikwambie. Nikamwambia, niambie. Akaniambia, kuna kitu sijai kukuonyesha. Unajua tuliogelea pamoja, tulienda sehemu tukachange nguo, sijai kukuonyesha. Nikamwambia, kitu gani? Akaniambia, unajua mimi nilibainika nina chembe za matatizo ya kansa ya ziwa. Nikashtuka, na alipolazwa pia mimi nikawa najiuliza, lakini nikasema labda sijui kwa sababu mimi nilikuwa namuona yuko normal, sijui labda wagonjwa wanachanganyikana huko, mimi sijui. Akaniambia hiyo sentence. Nikamwambia, kwa hiyo unataka kuniambia nini? Akasema, kwa hiyo nilipobainika nili tatizo ilibidi haraka sana, kwa sababu alisema usalama ni kulitoa. Kwa hiyo nililitoa. Nikamwambia, ndio, nakusikiliza. Akasema, lakini ikaja ikabainika pia hata hili la pili. Nikasema, Mungu wangu. Akasema, ndio, na lenyewe nimetoa. Sasa unajua mimi kufikiri siku zile tulipokuwa tumeenda kubadilisha nguo, yani hicho kitu sikukifikiria, yani sikukifikiria kukiwaza kwanza. Yani mimi tu nilimuona mtu tunaogelea, na mimi kiukweli nilimuona ni mwanamke mwenzangu, ninaona kifua kabisa. Akaniambia, kuna vitu navaa ili kufanya muonekano wa hapa kifuani okay, sawa. Nilisikia uchungu sana, yani nilisikia uchungu sana aliponieleza hayo. Nikamwambia, kwa nini hamkunieleza toka mwanzo? Kwa nini hamkuniambia toka mwanzo? Akasema, ni kwa sababu sikutaka iwe hivyo, na unajua mimi sikutaka watu wajue matatizo yangu, lakini unajua mamangu alikuwa na hii kesi, na kuna family member pia wana hii kesi. Kwa hiyo kama mimi ningejua mapema zaidi, pengine ingenisaidia. Lakini sasa mama ameumwa, tukafanya utaratibu, tukamzika. Lakini huu ushauri nimekuja kupata baadaye.
Na ni Esau ndo alikutana na huyo daktari, alishauri kwamba kwa nini naye asifanye check up. Ndo ukawa ni mwanzo wa kujua kwamba kuna shida. Na nilikata tamaa kwa nyakati hizo sasa ambazo nimejua kwamba kuna shida ambayo ilimuua mamangu na mimi inanipata. Niliteseka, lakini nilikaa sawa kwa sababu nilikuwa na matumaini takaa sawa. Na ni kweli nilivyoendelea nilikaa sawa. Hapa nipo ninamsikiliza huyu mke mwenzangu ambaye huyu ni mke wa Mawazo, mke mkubwa wa Mawazo, akinieleza haya katika siku njema ya leo. Msikilizaji, tutaenda mapumziko dakika chache, na dakika chache kweli kweli nami nitarejea hapa. Nikirejea basi tutasogea mbele zaidi msikilizaji, na tutarejea katika sehemu ya mwisho ya ripoti ya leo. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Sipora katika siku njema ya leo msikilizaji, na una nafasi leo ya kujipatia zawadi hizi maalumu kwa ajili yako, tukiwa tunasherehekea miaka 11 ya EFM tangu matangazo yetu yalipoanza kuruka live. Una nafasi ya kupata simu janja, una nafasi ya kupata friji, TV, pia kulipiwa kodi ya nyumba, kulipiwa umeme, kulipiwa kununuliwa umeme na kulipiwa kodi ya maji. Jamani, zawadi ziko nyingi sana kwa ajili yako. Unachotakiwa kufanya, uwe na mtandao wa Airtel, uwe na Vodacom, uwe na mtandao pia wa Yas. Ingia kwenye menu ya simu yako, piga nyota 150 nyota 45 nyota 1 alama ya reli, nyota 150 nyota 45 nyota 1 alama ya reli. Ukiingia utakutana na maswali mepesi sana, yani maswali pia ya kufurahisha. Utajibu swali na utakuwa na nafasi ya kupata zawadi hizi. Kumbuka hii ni miaka 11 ya EFM, na huu ni muda wa sisi kurejesha shukrani zetu za dhati kwako. Anaitwa Sipora akatueleza haya mengi katika safari ya maisha. Sipora anasema, unajua niliumia sana. Nimekuwa najua wako watu ambao wanateseka na maradhi haya, maradhi ya kansa, na ni kansa tofauti. Kuna mwingine kansa ya koo, kuna mwingine kansa ya damu, kuna mwingine kansa ya kizazi, kuna mwingine ndo kansa ya ziwa. Yani kesi za kansa ni nyingi. Na nimekuwa nikisikia hivyo, mgonjwa anapopimwa na ikabainika ana hiyo shida, nimekuwa naugua sana. Lakini sasa mbele yangu hapa namuona mtu ambaye ni mke mwenzangu kwenye mazingira ambayo nimekueleza, na ananieleza kwamba mimi naumwa. Ananiambia, Sipora, mimi naumwa. Kuna muda nakataa siumwi, lakini mimi naumwa. Namuuliza ni nini shida zaidi kwa sasa hivi, kama ulishofanywa utaratibu wa kukatwa maziwa, nini shida? Akaniambia, unajua Sipora, hizi ni shida ambazo ni vyema sana mtu au watu kuwa na utaratibu wa kufanya check up mapema. Haya ni maradhi ambayo mtu ukiyapata kuna uwezekano wa kupona, lakini uwezekano wa kupona ni pale ambapo shida itabainika mapema. Lakini na maana mimi nilikuwa nikitembea na hii shida bila kujua. Sikuwahi kujua. Na pengine tunao ndugu ambao walikuwa labda si miaka ya nyuma walipata maradhi, pengine tuna imani ambazo tuliziingiza, labda mambo ya imani za kishirikina kwamba kuna kulogwa. Unajua hata mimi nilivyoambiwa kwamba nina hiyo shida na nikashauriwa kwamba nitolewe ziwa haraka sana iwezekanavyo, nilikataa. Kwa hiyo ilichukua pia muda, kwa sababu niliona kama yani kwa nini ya mambo ya kwa ghafla? Yani ugonjwa gani huu ambao mimi nimeugundua na tayari naambiwa nitolewe ziwa? Lakini kumbe ni kitu ambacho kinakaa kwenye mwili, ni kwa sababu sikuwa na utaratibu wa kufanya check up. Na hata tunaweza tukapoteza ndugu zetu pia, ili hali ya kusema kama mamangu ameondoka na hii shida, kwa nini na mimi nisifanye check up? Unakuta tunaona labda ni mama ndo amepata na hii shida. Labda elimu inahitajika zaidi kwamba kama ni mama amepatwa na hiyo shida, inabidi hata watoto
nategemea wana umri gani, lakini kufanywa check up pia, kwa sababu kuna uwezekano pia au wasiwe navyo au wakawa na hivyo vitu, inawezekana sio wote au wachache, lakini ndio hivyo. Nilimwambia mimi naamini mpaka hapo umepambana sana. Akasema ni kweli, nimepambana sana. Unanielewa sasa? Unanielewa sasa? Aliniambia hivyo. Nikamwambia nakuelewa. Natamani unielewe. Afya ni siri ya mtu. Unajua mtu unaweza ukawa unaumwa na ikabaki kuwa siri ya watu wachache. Ili ni jambo ambalo mimi sikutaka kukutisha watu wangu wa karibu, na hasa watoto na hata mama mkwe pia, kwa sababu tunapima ni watu ambao wana roho ndogo, wanaweza wakateseka zaidi ya sisi ambavyo tunaweza tukateseka. Kwa ni makubaliano ambayo tulikubaliana na mume wangu ya kwamba tutaitunza hii siri. Na mimi mara zote nimekuwa namsikiliza Mawazo, namwambia Mawazo, unapenda nini? Na nimekuwa siku zote natamani kile anachokipenda kwa nyakati ambazo mimi niko hai nishuhudie furaha yake. Akaniambia, unajua mimi naishi na Mawazo, na kutokana na hali yangu tumekuwa ni watu ambao ni wanandoa, lakini ni nadra sana kutukuta tunashiriki tendo. Nikikwambia hata sikumbuki ni lini, maana ni muda sasa umepita. Na namuonea huruma sometimes, kwa sababu najua hali anayopitia. Ni mtu mwenye upendo sana, hajawahi kuniacha, lakini kuna muda kibinadamu namuonea huruma. Ndio. Haya, anatueleza ndugu yetu anaitwa Spora. Spora anasema basi katika kipindi ninapoyasikiliza haya na yasikiliza kwa makini sana, nilijisikia hali ya uchungu sana. Nilitoka na machozi. Namuona mwanamke mwenzangu namna ambavyo mpaka katika hali aliyokuwa nayo anampenda mume wake. Yamani, mimi sijui kama mimi naweza nikawa na upendo kama mtu huyu. Aliniambia, Mawazo hayuko sawa, anahitaji kampani yako sana, naomba usimwache peke yake. Mawazo ni mgumu sana kuomba msamaha, lakini anahitaji uwepo wako sana. Nilimwambia nimekuelewa. Nikamwambia naomba basi kuanzia sasa usinifiche chochote. Akasema siwezi kukuficha chochote. Nikamwambia naomba nikuhudumie, naomba niwe na wewe. Akaniambia nitafarijika sana kumpata dada ambaye ananijali hivi. Unajua maisha yangu yamekuwa nikiishi maisha upweke hivi. Asante, nashukuru sana. Nililia. Na mimi ni mgumu kulia. Wewe nijilize tu, nianze tu kujiliza, lakini nakwambia nililia nakwambia. Yani alivyo hapa amelala huyu dada, jamani ni watu wema. Yani udada alivyo mwema, Mungu wangu. Ndo anasema watu wema jamani. Mungu wangu. Basi yani nikwambia, nilitoka pale nimekuwa kama nimemwagiwa maji. Nilivyokuwa nasema huyu dada atakuwa ni mchawi, wanataka kunitoa sadaka, watu wabaya hawa,
hivi mtu gani, kuna mwanamke gani duniani anamkuadia mume wake, wanataka kunitoa sadaka, ni watu wabaya, wana agenda. Yani mimi nakwambia sijawahi kuhisi kitu kikawa tofauti. Yani ninachohisi ndio ukweli. Yani mimi ndio nimeconclude. Jamani, niliona huruma. Nilisikia ndani ya moyo, yani uchungu. Unajua vile ananiambia siku zile beach tunaogelea, tunafanyaje, uliona niko nomo? Na mimi nikamwambia niliona umependeza. Na hata nilivyokuwa namwambia umependeza zaidi yangu, anasema kweli nimependeza. Kumbe alikuwa na kifuani kaeka vitu vya bandia ambavyo vinaonekana kabisa kwamba ni yani ukiangalia unaona kabisa kama ni kitu real, yani ni titi la mwanamke real kabisa. Lakini kumbe mananilia madude fulani hivi maalum unavaa, na ukivaa na nguo unavaa na nguo yako ya ndani pale, unajistiri safi kabisa na unaonekana uko sawa. Unajua siku ya alinivulia nikaona, yani nilisema Mungu anisamee mimi Spora, Mungu anisamee mimi. Nilitulia kwanza, nilimtumia message Mawazo, nikamwambia unaendeleaje, tungepata muda tuongee. Hakujibu. Nikamtumia message, najua nimekukosea sana, hata siku zile kuna maneno nilizungumza sikupaswa kuzungumza. Unajua, unanijua mimi ni mtu nakasirika haraka, lakini waga nikikasirika simaanishi kile ninachokisema nikiwa kwenye hasira. Naomba unisamee. Akatuma message, akaniambia unajua mara zote wewe umekuwa ni mtu ambaye unapenda kuumiza moyo wangu. Mimi nikamjibu nikamwambia hapana Mawazo, hapana kabisa, naomba sana, naomba tuonane. Akaniambia niko busy kidogo, nikiwa free nitakutafuta. Sasa yule mama, yani huyu bi mkubwa, ina maana alicheza na ratiba na nini. Ule muda mimi aliniita, ina maana hata Mawazo hajui kama mimi nilienda pale nimezungumza na yule. Yani ina maana hakuna mtu anajua kama mimi nilienda kuzungumza, kwa sababu aliniambia ni mimi nimeona nionane na wewe na ni wewe ndo nakueleza hizi habari. Ndio haya anatueleza ndugu yetu mpendo wetu anaitwa Spora katika siku njema ya leo. Spora anasema nilimpigia simu shogangu. Shogangu nikamwambia wewe, kwenye maisha tunaishi nakwambia hatuna sababu ya kuhukumu watu, tutapata dhambi bure. Kwa nini? Nikamwambia wewe unajua huyo mke mwenzangu kumbe anaumwa. Akasema ushalishwa tango poli, unadanganywa. Nikamwambia sio nadanganywa. Sio ninadanganywa, ni ukweli. Nikamueleza na yeye mwenyewe alipata hisia sana, akaniambia usiniambie wewe Spora. Nikamwambia akasema Mungu wangu maskini. Nikamwambia akasema sasa anakuambiaje? Nikamwambia ananiambia muda sasa naishi na Mawazo, lakini amekuwa ni mtu ambaye hawezi kumtimizia haja zozote kama mume. Kondo ananisii sana mimi nisikae mbali na Mawazo kwa sababu kipindi hiki hayuko sawa. Akasema jamani nyie, kweli shoga yangu tutaungua moto. Tena tutaungua moto, tutakuwa kuni. Maana sisi umenishtua, nimeogopa. Mungu atusamee maskini huyu mama nyie. Kwa hiyo inakuwaje? Umewaza nini sasa? Unamsaidiaje sasa? Nikamwambia yani hapo unavyoniona, kwanza ni kama nilikuwa nimepigwa kama shoti ya umeme. Nilipata ganzi. Alivyonieleza. Akaniambia nakwambia vipi kuhusu watoto wake?
ana maskini pengine ameshakata tamaa. Nikamwambia naona ni mtu mwenye matumaini. Ni mtu mwenye matumaini. Ndio. Haya, anatueleza ndugu yetu anaitwa Spora katika siku njema ya leo msikilizaji. Nami nikitazama time yetu na una muda umesonga.